tuombe. Kikao cha kwanza cha baraza la mawaziri la Rais William Ruto katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri. Karibuni sana huko mlimani kwa baridi kiasi. Katika kikao hiki kumekuwa na maamuzi kadhaa, mengi yaliyolenga sekta za kilimo, hasa maziwa na sukari. Katika sekta ya sukari, mbali na baraza la mawaziri kuidhinisha uagizaji wa sukari bila ushuru ili kupunguza nakisi ya usambazaji, baraza hilo pia limependekeza bunge liidhinishe usimamizi wa kampuni za serikali kama vile Nzoia, Chemelil, Mhoroni, Miwani, Mumias na South Nyanza kuendeshwa chini ya mfumo wa ukodeshaji. Katika sekta ya maziwa, serikali imeafikia kuongeza mapato ya wafugaji wa ng'ombe wa maziwa na kuboresha maisha yao kwa kuzingatia na kuidhinisha uagizaji wa malighafi kwa ajili ya usindikaji wa vyakula vya ng'ombe bila ushuru. Mbali na kuondoa ushuru ya VAT, pia tumeondoa ushuru ya duty. Ndio tuhakikishe ya kwamba animal feed, chakula ya mifugo yetu, inafika kwa mkulima kwa bei ya chini. Na mimi nataka niulize wale wanatengeneza animal feed, kwa sababu sisi tunaondoa ushuru kama serikali, lakini hawa wanaotengeneza hiyo animal feed wanakuja kuchukua hiyo ushuru, wanafanya inakuwa profit yao, mkulima anaendelea kununua chakula ya ng'ombe kwa ile bei ya jana. So I want the ministry to monitor. Baraza la mawaziri pia liliangazia swala la maslahi ya kijamii, ambapo kuanzia tarehe mosi mwezi ujao, awamu mpya ya usajili wa watu chini ya mpango wa Inua Jamii utaanza. Wakongwe, watu wanaoishi na ulemavu na wale wasiojiweza watasajiliwa. Kwa sasa mpango huu unawanufaisha zaidi ya Wakenya milioni 1.2. Wakiwemo yatima na watoto wanaoishi katika mazingira hatari, wakongwe na wenye kuishi na ulemavu. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.